Mbote, mbolu, baraala, nyiwazo, nyangadef, anisokoma, ujambo, mokobo, karakor. Tusawa na amani, zendele makoko ne mabaye. Tusa na ushinzi na zendele wanansi mawatwania heni bahanu mjojihunda. Wanama wa falsafa nzima ngamjo mwambiani Hotep. Skautani ni uzise ni juzise. Eka mshindi munjibu haukanjushidu hundale jawabu. Anu ze elections zinunge zirejeziwao sur quelle base? Ze élections zinunge zirejeziwao avec quel moyen? Kama suala maili na kanzani uzisi. Afikirama mimi wami binafsi hukanitahele jawabu nga mjizingamanya haukana ilo jawabu njo jambiandabo njizingamanya. Nsia Komori isayangamiziwa. Imenyewa. Ibaki ya ukana endovi na ndovi wanansi mawatwania wajo ushinda wa irenge ili rekebeshihe ili puengayo ili rohe utsinzi futwa maya na umaluni wa irema. Mikalawa uzishahidiziza harma takriban nga sinamaha yowaza ukana avenir ya Komori ibaki ya mwanajeshi. Mwanajeshi leo ngawe mhara. Oka urengeze dhamana zaho diwa zakahulisiwa amin ya uhifadhi emanansi no mkondo wa hae. Kinyume huja hurende hando adui wa hemanansi nge lazimo rizambe wanrado zijumo. Wanajeshi leo rizamba hao hurende hando adui wa mando wa manansi mkomori. Banu rizamba hao manansi ngufu umrohichwa. Manansi ngurendo hoirewe au kama mremo. Manansi hende hata wakati nguvamba iho hatawa hautsuria lejaru solaho ni shehingu shaaho na mzinga wao. Shangara nzoro hambiye tsena mwanajeshi ya ukana. Wanansi banurizamba ngufikiri hedi ya joka udiva shehingu wa mrema no mrohichwa wa mrumilia owanyanya. Utsikeni harara bangazi ujiri zenya katira zigabili zinu ngarjodoishi ya ngabu mwanajeshi ya ulawa. Kapchuziomba haukayo suite logiki izo nizo matuma ngamjo uliwa. Ayu malma ashita kama tadinu tudan. Haini mdu nafanye izo ya una maslaha izo mjo upata ngamjo uliwa. Albiru la yubla jema zoka zidiwaziwa. Wadhambu la yumsa na dhambi lokalizimiha. Wadayanu la yamutu na dene yokaifu. Au malma ashita fanya izo anzao bo mwanadamu kama tadinu tudani. Izo wapata dizo juli. Mungu mpata mabinda, mpata zirewe, mpata uhara, mpata ufujari na muamini wakanga mjuli wazo. Nga mjuli wa mratsikene harara izo kezina uhunda Komori bahi wala kezaji hunda Komori bahi izo zihundu na tsizinji hamande Komori ikaya wabali ya zetabia mazibalia wende wajihundu harma wakati wa rende hafavela wajiri reglement de compte majeshi waandiso ulili wazefamiza hawo ulawa majuji maprocureur waandiso ulawa hawo ulili yonde falkira waswili na yonyinyi wanye de maitenga mruna asime basi ngara asimeo mruna asime mratsidwa mbabanu ngaransiteo wandu harma heni haubanu ngaranzori temsajaja harma ensi haubanu ngasina madhumaini mai harma ensi ngarambawe sitologiki ya izo maadisa zijoka udunga hauka sina tendansi ya uchodona urema shasikaranzara angalie udivo yonde falki ya bakia Komori
Mwanajeshi rihuwebe urengeze dhamana za haho kiwatwania ili rijwa uroho harma emizinga manyoinu kutsukiri utsaua ukaushie erania wanzu ambetsijau umue umjuruhu umshangaze umtie itiso. Iyo ndeshua wewe warenga. Eraya leo nguhomu, eraya leo ngujipango Hotep Mwanama Mhaji. Eraya leo ngujipango ya dive. Izo ndezijwa ujiri ezenyakati raziba usozini. Keradhi bamonsimbili wandu chodo tsahari nasibisha hanza kingara nzorte msajaja. Sitsi wandu msajaja. Shasi wandu kao karifai umaluni. Na kabajaha umaluni mziru hamada unumrirumili yao. Hauka unumaluni ikayao. Ngamriu wao. Muoze haki za hatu. Rendo hamba sijau. Ngamroho ya mwambe bala wala wamenyefu. Walangu watau balbala. Walangu watau nkodo. Walangu watau. Badi wanu sikari chapa rombe ya nongo hamandizo. Shanyinyi mwazitendeza. Mwazihalalia. Kera dhirambilane isa kweli. Abongo ngabo wandu ikayao. Ani ngwanzo wafanye vichili za uhadaya uwanansi. Problemu irirema uwanansi wa Komoro nke conscient. Inu problemu ya neokolonialism. Inu problemu ya kapitalism. Inu problemu ya imperialism. Ngelazimu rirenge uhuru wa hatu wa timu ezifai. Ngelazimu rikutruwe relations za ndabo da sina nsi wadungana nasi haunafiki na ndabo. Ngelazimu ripange relations za nyumeni za diplomasi ikayaongezi juu saidia hususwani de mwana nsi ya shinde ya endele usoni. Wanuzamba wabanu mwanadamu ujo shinda ritowe harma migaliyo mwanajeshi shaharaya. Mwanajeshi ya haraya hatsaua yadonikiwa zivikume yeduba mijini ora wandu hitwa na uleziwa na kartola mabawa hadiwa za ukanangarambula na usunsi pia hadiwa za ema udeokojo atakewa dae haude famia hadiwaza na hizo ndize nungo ikawa mwanansi mkomori leo ya kansi vanu nguzifikiri. Maviktimu waula wanelejeshi wangu wa wenji. Warendwa zirewe nelejeshi wangu wa wenji. Wauliliwa nelejeshi wangu wa wenji. Waotsi wangu wa kansi wabaki juma utohimida Mwenyezi Mungu shangu wafikirio ena mdaje rijo kaudiva. Na minga mwapara uka naradive. Naradive ngelazimuo ekaruhundu bahati ya urema mwanajeshi na rimreme. Ekaruhundu bahati ya humdibilia haruma mkaribu nae naridive. Baya mondabu mwanajeshi ya tsawari waswili. Hata icho mpaka mwanajeshi wae harenge decision ya urenga zedhamana za hensi iyo. Hautsahaye masulaha ya hemanansi. Hautsahaye amani ya hemanansi. Abo ndaburicho henda rafanye suluhu ya hatu dasina imana jeshi. Itindi zo naridive. Na ruwatsaho bahanuriliyo riwajuruhu jeheli warijuruhuo. Na ruwawalali amidhamana. Zoti ndizo raka uomba. Zoti ndizo raka uzilinda. Shabu ndabora waswili. Na riwalalie. Na riwauwe. Karsina mizinga ujuka ukahungu bahati. Usiku mwanajeshi aja mjini kajabala mzinga. Walala bahanu. Urengebela kilo mbili umwali seshe hitwa. Walala bahanu urenge igongo shijoshinda shibale kilo 10. Ushibe heze mvuza hopia. Umtambaze shehitwa. Baya bondabo wanduanu watsawari waswili. Itindizo na wafanye kudeta ya kiwatwania wa gabili wandu wa rebeliani ambia hensi inu ili rijwa waenda harma suluhu rifanye reformu ya hele jeshi
ye majeshi nusu ya hao warahitwa za nyakati zinu wabehwa mahakama wahukumlwa hukatili waufanya ili lijobadili itsindizo inudi yange banu nguzalihaniho ngulelesheho ngupangiho ne mzungu hamba la revanche c'est un plat qui se mange froid. La vengeance c'est un plat qui se mange froid. Abongo karna ukiri ngar para wanansi walo Komori yauka msikirimu intimidelwa ni mbabza wamezi ni mbabza wandu wajohuja wajadu amba si ndo wa Moroni si ndo wa Mitsamihuli si ndo wa Ikoni si ndo wa Jao si ndo wa Jao ensiwa hatusonsi pia nana ikanga wandu wanzo jirdo junduwa ze asule za hao unobahanu walaya neheli wanzo ajirende kwa wanda hubini na wanda hubini garujo ujarwambi hakana wandu wakansi wala pia rawaona harmaye place de l'indépendance ekarendo tunda heni mnunge na asuli abanu sonsi pia ngaranzo mwambieni bumazababi wa Moroni ukabanu mimengoni mwa Moroni wangu mimengoni mwa Moroni Moroni wangu Moroni la hangu wangu senanga mjumwambianiyo eheli ya hangu Moroni Moroni sizalwa Ikoni shangamina daho Moroni la asuli la manywahuli la hangu lilo Moroni bogoba juu ilo tizalwa silihundu yao abonshona mndujoka ujambe Moroni ngunshangazo simwambia nukami Moroni mami na daho Moroni bogoba juu la manywahuli nazalwa na lihunda yao abongo juka ujajida eke Moroni na javumbuo hao ele daho la hao la asuli azalwa lihunda yao ohanduza basi wa Moroni batu abongo mjiwo wa hoandu pia kanga wanadamu wamezi wahubiriliao fami na faida za kinafsia wanzwa nasabishe miji mruna kedhamana mru yashime jusqu'au bout mruna kedhamana yashime jusqu'au bout bemiji yoyo hatusonsi pia timambani mimoroni yo kati mjushida ntoyo kama mina daho iho tena mji fahari alafunga mwambe kama Moroni mimu Ikoni mimsujini tena mimsujini sindo wenye msujini yonga mjo uzisi wa msujini abongo ranzorongo zwanruwa rambekana mrensi wana faida wa kinafsia wa hanyu na wana entere wa kifami wa hanyu na utahakaba nweshimeji wangu weindu zangu yabongo gamando na mwanilie kabati mruwanilio moki Moroni yabo kabati mruwanilio mzazi hati jotwa putu kabati mruwanilio mwanamsho hati jotwa putu nyonsi pia ngamchongo wanilia faida za kinafsia ngamchongo wanilia zerali ziwizili ngamchongo wanilia omezi ubaki owabaki warendehe wabungufu na wamezi hamadani gona mseza dabu zahani garpara wanansi wa Komori ya ukanahen wanja semuroni ya bae pare na ibaye kamra hunru amanda wala msubuti uhime wane nao subuti uhime wagabili wane na ba wala somuroni wa Moroni wajwa uroha wahumbise wa Moroni watabi hao no maluni no dhulma wajwa uroha bahanwali wa mumbisen garparao zababi wa maluzini na Ikoni ya ukana na mkontinye komba haini mdu joro hayo ajajirende kaimi Ikoni wanza na mbunge mfubize baka na hunranwa mbeshele wa utsi wa Ikoni wa Ikoni wazakwelu wangu watabi hao nezijirio ngomratso jahunu hajajali si wandova nazima bani hata natambi hahu hazimbemba ne mabra
hakame ya mabani unwata mbaja jabamba mimoroni mimuikoni wenda huwe uhanyunda unga unonese le dahola hahu basi ngaruto ujarudo mwenesa ne malaho ya hatu majando hatu lo nayo mbekaba ndo bahangu ngoba honda hu ewa manando embaba hondo emjomba hondo emfanya ya asila hindi hu sodo jamu sasa nyawangu na sigari juwao ehela hanu neze ashile za hanu noba hanu malaya heli makaya damba siwa umoroni siwa ikoni siwa mjau siwa jau ni wandahu okwe mwanansi emkomori wondo anje komori shatsi mrika wakansi harmana faida wa kinafsia na uhanzazio na ufarizi na umaluni harma katika origabili wakati mziro karna ushindo waza mazababi warendwa zirewe habunduki karna ujua rishindere nkabo walo mahututu walo baina almauti wal hayati ngabo wayasaya hafa zenungozo kabatsimza zenungozo ngezijao hamaisha madziru zenungozo ngezijao hatambwa machi hatambwa mwenje hatambwa choma hatambwa ya hifadhi hatambwa ya mahakama hatambwa ya malezi hatambwa ya mpongayo zenungozo ngezijao yabo haukana wanansi wakubali wamba ngondo votisi wasayaramba kaizonda abo ezo voti za dhulma wowizi wakubali wamba ngondo voti waja wahundu wowizi tsaula ujiririkana haki zora kauhamba abongole wanruwa juu hangwa daiyo zi haki zao iliri badili iliri jwa ubadili dingwa hibakartiki ya saukanansi hamanda iyo richo confronte ya terrorisme richo confronte ya guerre civile richo confronte ya sécheresse richo confronte ya heze problemu za climatique sharilona ze avantage pia za ukaheni mndu yashinde ya leze za rilo confronte o tambu na mashaka na umavwa ufata manansi ya puse wao à l'abandon ya he propre patria au risque de péril ya he maisha ya halafana damu anungwanzo ikengwaju warihadae bange na shimejwa yangu jodomnika ziwe ziliena usiku bange na mwanzano yangu jodomnika ranziwe zitsamhena usiku na mtsahe mju wangu anuze ashuliza hao hakati wone mzima wala kaurongwa wa mwando unchujwa wala endodobi wala nga mjoka wala mruanza la karone mafoto ya hehunu ne heli ya valili ya tawanzali tijenje nwone luai ya kaurongo luai washmeji director wa fakri mradabi wari wende charge de la communication wa onikor ngabo mchujwa ukana onikor lone le shirka la hima la udhulumu mwanansi la uhibia mwanansi la wangamiza mwanansi lewa nansi wendedwa rengen sole hao jana choka onikori lewa hatange shababi moroni kamkaravi baba nungarambula nao tikautahani rongoze ye bwana ola shanga mwanzo nyinyi mnihakikisha kao leo ka Faransa ngeni mwambieni emru ye bwana vaetriko ya rouge ne casquette ya rouge ya mwanzo mnihakikishe kemru ola ekanja trompeha ola mru ya doka hunu na mnihakikishe ngeni mwambieni ekamnambi ya kaula doka hunu ngamjumnikani ye asili ya hene zenunga kufanya hunu Faransa kae kanda ngamunjuo na mbuni hakikisha yabo banga mjumambiani bekasinda yabo tsi trompe sheka wala de mndu ya doka hunu Faransa na mnihakikishe ngamjo hima banu ni mwambie ne mruo ba wa munjuo amunjuo eke mrudola na mnihakikishe wala vaetriko ya rouge ni kasketi ya rouge na mnihakikishe banga mjumnikani daftari ya hunu Faransa hususan Marseille hususan les Oliviers a Mimosa ngamjumtoleane daftari ya hai wanu warende na mnihakikishe bansidiwaza mshumrambu wando machasa ngando nozuha eke mrundo landa doka hunu Faransa ngamjotoe daftari ya hae ngamjoitoa mijue kawansi wanadamu walonamba imani choka uyonsi walonamba watu anichoka uyonsi shawaka hansi harma umezi harma ukabwema daeo ka Faransa hao basi ngamjumambiani ukana ekadola ola labwizi crimineli
Ola hazahe ufarizi na makri za kishetani na uhuza bange. Ola ndi akaudozi ngare mapesa ya hema huza bange les Oliviers à Marseille à Mimosa. Mimosa les Oliviers à vala walo nyumba immeuble ya kaziwe parachutiste hodingoni hula les Oliviers à Mimosa. Olande msamali wahema huza bange les Oliviers atutwa kahula pia zerezo za kahula mbese wakaiho watola watilo rezo nyindo ajini. Olande ado zingara zemali ado himabala yowafaria wado mba wanamba hindu demzeola amambo hizo amunjuo shatsikanzani keshure kanda ende ado kahunu haukana wala mimi wakati najila Faransa tsijilia Marseille tikawenshi Marseille les Oliviers à Mimosa iho ndiho mwana mshwa hangu Hanifa ya dobaki tinjilia iho Mwenyezi Mungu jombariki hanlahiki harumamna muda ndani mruma Abdurrahman Mwenyezi Mungu jobariki marhaba menji wallahiki wakauni zingara wakauni tikawenshi ndamina yabo besewala reshanu mamezimira rumini bahem mzeola wakasketwa rujiola na indini olande msamali wahema vayu mahuza bange wa les Oliviers à Mimosa Marseille abotikaza yao ngawana damandu ajoka jani kwa relation devi ya amani mbika yao harma conscience ya henga bwana zijana waralwa hitwa wa ulawa wa hafa ngenao harma conscience yahe ngena damu harume mihononi haya ukahakaweshi yangu heshi hama pesa ya damu ya trafiki ijo kirekerezo ya yuesa ya levelwa itolwa watilwa nyindwa jina ngamjo zamba en connaissance de cause na mama assume ze propose hangu ngwandwa na damu hedi nwandwa joka ujajare ntiribiti kongarambula nao leo wangu wazima wabuli wa wakansi ndahobini bo place de l'indépendance wa wangu klayanza alina fakri mradab waranzwa katuwana nswa komori walo juma usoda ya kanari johanzari jebo place de l'indépendance ramberi ziri hozao leo komparazari ngabwando nda wakansi bala wakabala ila kla azali msaidie beruno mrabani na fakri mradabi ezahamuzi hisa votre dictature est à l'agonie. Votre dictature est à l'agonie parce que la population se révolte, parce que la population est réveillée, parce que le peuple est éveillé. Là vous pouvez rien faire. Kamna ushinda mfanye mba urongozi yabo haini wakato wanansi wasawalamu ngamjoja mrumie makre mhadae wangu mnike wangu mapesa mzinise wangu mfanise wangu sinema ya ntusumbili shawallahi zilazo chordi zirejei ekati maudundo ushao ekati do ushao ndo mwezi ujao wotorudi wabo babalwanzia wotorudi ngamjo uyenshelio okotidia hata ngamjo isha ministra ulawa ngamjo isha jesha ulawa ngamjo isha procureur ulawa mana jeishi rihutamani rihufari yanga sijuma uchofari yaka rengeza mana yaho iliensi isijoja inji ya haruma uziro wenda mnyo baba msarwa shule hamadaraja wakana emanansi ngelazimora ndisodiva na minga mparo wanatsa kana radive na ridive muhunde okazio kanga bando jodu jaba msimenye na menye bayo ndi alazimu na menye ngarjwa ulekeza paka mwanajeshi huyelewa ukangelazimu urengeze dhamana zao ustehie amini waira ustehie raia mwanansi mkomori au mwanansi mkomori kajahima yabo yatebaya na msajaja na kodo mwanansi mkomori ngwanzo ukaonro ngwanzo umasulaha ngutsaho mahakama ngutsaho amani ngutsaho mbahindu yale ngutsaho nchoma somesho wanahe ngutsaho tamaya ya maudu ngani yabo muhimi danyina wanadamu watwana wandani wamezi mamaluni mwabaharilia ngwa ujuma uchotsinza mwanansi tamani fumdamba ngabwandu anzwa te nkodo ngabwandu anzwa te kamransi banyide mtu nkodo
Nide mtonkodo wallahi nsiyesi ajoka ikana wanansi mashujaa, wanansi mawatwania, wanansi wa aminifu, wanansi wenzairumbi na bishara karjajo karwa shulivanu, karjajo kalasina makalma helinu. Haukasinkodo shasiti andui hamadani minkodo shamiti andui yokawitsango joy hunda shasiti wamenyefu siti maadui siti wando kana rihimeri rifanya umaluni hamandu ngweka muhimu yabo hankalizi na umezi na wana faida wakinafsia bamanzo mrumio wabaki pia mwambe kashe na mchobake na maisha na bake elimu ba mimi bala fakri mrada beola shimeji wangu ngamjodo baba zira zizi tsanwe na usiku ngamjodo shinda na kamno ni kwa tikia mafura ba mimi bala nya fulani kataola monzani wangu ngamjodo shinda nenda no mreme mlango birado ni katika mafura ngujo libya beka monzani de Dubai au Dar es Salaam ngo abaki ayonde namna mwanadamu ulo na akili ulo na imani shababi ufikiri ya maudu kusona kawo maluni ubwe urohombi ndo mfanya uwo faida uwo ukabwema hizo mongoza saa zamba hisa uwo ukabwema ndo mrumi yao vanza ndejei ndongozeze mze wa hangura zidano wa mraba bamchodo ishi ya amba vanu nga rejeza voti eanga nyina bija urejeza voti banga mrambo ndabo eba ndijona zioni kwa tusoma ngabo tambwa mbahindwa hula ngabo tambwa maisha mrudinga nyina mapesa amba ngamrejezo voti mbanu mrende eba numwana jeshi ngo kubali tsena ye daula komorito ulwa mapesa tsena wanansi watole mapesa amba ngandwa rejezo voti tsena kuchona kama ngano razidishiwa usisi wansini ebije yongyo ndahu na mrensi umafitiun na mrensi umafitiun kanari ngabareje ngazirejezwa ndahu na mrohe pia mwendezani na mane bora zida bo makandida makaya bo matongesa lebali lahaja na izori mlahanu kayenye mwamba ngamwenda na maswime mracho jado tina kangabaraje bijendai tolo banu ndar mavoti ngiyo ndahu hunzo mrendo andu malaba honda ndahu voti ndazi harmo amini fundao na mpaka hindri na wanrunda wabi wajoka ondesa ze voti zinu vanu mrende vanu mtsuburazi vanu mfanya masima laba umedi msaidia nga mrendo wa masima laba sisi obuha macho atunga chungo humonani romangaliani mwangamize nsiyo atalonga siwa baba wanashotunga wazaze rizaya nganyiji mocho angamize chinga mwacho kangarjombani nafasi ngohense ukana emana ulo na mahakume na mitsanu leo na mahakume na miranda ngujwelo waze makrizo ngujo mrosani mbiyo mima mjoka banu ndo shemeza shanga mjoka na ulo mvuju ngujo mbamba isani hunda bati ngujo utashono de nyonsi pia na manzo nwambie bora zida ukana il cool tu cool on cool et c'est pas cool parce qu'on est tous dans le même bateau il cool tu cool on cool et c'est pas cool parce que on est tous dans le même bateau ngo karsandu jaja do fanyilia mzahabano dwamba abantu voti narejeziwa banu narudindira ngamwazo hindi ekomori yonge appartenant wanazijana kwa ufahonziani hula wako wafao wao ndo wanazijana walo mengomera rusiha wale maumizinga walo zirewe wanadamu majana wafungwa walo majandarmeri hono magobani nezeka military wa mazababi ekomorio kechuma parteneni nyimka yabo mkanusha babanyu murumia nai mrumile komori nai muyangamize haujimlifu leo manara wasulivanu doshababi hedaraja maisha walio heze miyo heli za paya za hao mwamjo ngamanjeke mwanzo mje mrirende malaba ngamjo utsimba dindiku na adhabu nkuu na mrwa jahannama nkuu ikaongarjo wanshi sonsi pia harmwensi hiyo sonsi pia ngarjo wenshi ngarjo huba sonsi pia heze makriza hanu no mnafiki wa hanu neze ndrabo za hanu neze makriza hanu
ango mwanajeshi veza haraka bo mwanajeshi uridafi rijwa uroharmwe samahani rijwa uroharmwe magaliano na singa ruhambia okakujwa la mhawanja mbanki la basainu ngojo la mlo hashononde na zigongo haujuri hililo dabojwa nisoelewa haukaba mkaritsi hule mratsi do dhara ukaritsi hule na mamparo wanansi ya ukana na mdive ujumana jeshi ya muua henda dive malalie udive walala udive hata paka waelewa Wanu mchofanya mabanu nyina autorite ne nafasi ya ujuru huwe angu ya ufanya l'alfa olomega ya urempoze sharia shanrabo ya urempoze mvu bandabo marenda bahari mzinga nyina mzinga nyimli da nyino mzinga hanu fikirwa mabanu wanungwa mraon na mdive heni mwanansi jungundeshwa bahane nda dive mduna dive walala bahane meigongo ujusebela kilombilu mzondoeshe hitso aika kutusumutu mjila usoni walala unjodahoni hahe upange mabandi mjodahoni mumrehimbu hata yarende heirewe paka waelewa wato wanadamu wanu rijwa ufanya suluhu ya hatu dasina ya eleje ishi karsina suluhu banu kabati amani banu au kajeshi ngoji nafashiso udora hitwa mazababe helinu halafu ndo amani ndahu ilo ndahu wo hara wakati huonga mrao mzinga unkabati mruchura mzinga okawobe sabanata mimi mtsorara pikiria hele dundi kojuhamba mzinga sheka ujakana narile mzinga iwe ngarijo wila Nono waja wakiharma amani, wakiharma usawa. Banzabari wanzo kenga mwantimide wandu. Mwanajeshi rihubebe, rengezwa mana yaho, Allah nsi hatunga jopa ngayo. Ekari hundu mwanajeshi watwania, mrengezwa mana. Wallahi rijiraliye na relation za kweli ridunga na hawatwani wanansi ma intellectuali ngwa yabo ngwa na ankili ngabo walo na ankili ma visionnaire ngasibanu ngasina ankili ngajo jaritsange riwase riundensi karna ukawahara ngajo fanya suluhu ngabo joka amani baina ya mwanansi na mwanajeshana mrengeze za manazahanu Sheke nga mwanzo muhimi ya ukana mdunge mwanansi wanzo ya daize haki zahe wanzo ambetsija mdomda hicho moduba mijini moviole wangu mohibia wangu movandalize mofanya mafiti alafu ando jadu amba ngaranjo amani banyinyi kamchutaha amani banyinyi chao amani ilonda hwe amani bana equal rights and justice egalite et justice Haukana, everyone is crying out for peace, none is crying out for justice. Haini mngulilobake amani shakabati mngulilobake mahakama. Everybody's want to go to heaven, but none of them want to die. Haini mnguanzo endembe wani shakabati wanzo yafu. Everybody's talking about for crime, but we don't know who the criminal. Haini mrungu chamba abanunga bo krimu shakabati mruju criminal ngenda. Hai uo unafiki. Wanatsi do watwani haundo hufa shangarjo fuzu nezembana zin. Hotep.